Tumekubaliana. Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you. Haya. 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 Vijana wewe. Vijana wewe. Mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Nimesema mimi sitaki wafuasi, natafuta washirika. Sawa sawa. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Munayo? Munayo? Basi tarehe 9 mwezi wa 8, baba kama mrejeshi mkuu alfajiri atapiga parapanda kusema kwamba vita imeanza, sio? Vita imeanza, sio? Atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about done, jeshi fire, vijana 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 fire. Tumeamua na turudi nyuma.
Let's see what I'm going to do. Let's see what I'm going to do.